unapotaka kusafiri, huwa unataka usafiri wa uhakika na salama. Na uwapo barabarani, ufurahie safari yako kwa kupata huduma bora na za kisasa. Suluhisho ni Kilimanjaro Express Bus. Hizi ni basi mpya na za kisasa, zenye ubora na kiwango kitakachokufanya urelax ukiwa safarini. Na pia kama una mzigo unataka kutuma, tunasafirisha mizigo kwa usalama zaidi. Kilimanjaro Express Bus. Tuna safari za kila siku kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam na kutoka Dar es Salaam kurudi Arusha. Safari zetu huanza asubuhi na mapema kutoka Arusha na kutoka Dar es Salaam. Pia tumeongeza ruti mpya kutoka Dar es Salaam hadi Namanga na Namanga hadi Dar es Salaam kila siku. Tuna gari zinazopitia Bagamoyo na tuna gari zinazopitia Chalinze. Gari zetu ni VIP, luxury na semi-luxury. Gari letu la kwanza linaanza safari saa 11 asubuhi, saa 12 asubuhi, saa 1 asubuhi, saa 2 asubuhi, saa 3 asubuhi. Na pia tuna safari ya saa 7 mchana. Bei zetu ni nafuu kabisa na zenye kumjali mteja. Kwa mawasiliano, piga namba zetu za ofisi. Sheki lango 0752 40 00 26, Moshi 0767 21 32 31, Arusha 0715 14 43 01, Namanga 0782 66 38 61. Kilimanjaro Express. Your safety is our concern.